Nimekulola. Nimekulola. Goshwado, come, come. Come, inakuwaje? Bebo. Eh? Rada. Huh? Inakuwaje? Mambo. Eh, hey, kabisa, kabisa. Mefika. Ah, sinoja mini nani? Bebo. Surprise. Yay! Kwa kuwanga siria. Will you be my Valentine? Sikia aroma. Unasikia ali? Aha. Babe, kuanga siri. Olai. Eh. Nasikia aje? Hey. Baby, baby, ah, main conference inaisha saa 9:30 ndakuwa back. Jaba isaika tika.